sana yangu mimi inazungumzia matukio yanayotokea kwenye jamii, na baba yangu yeye ni artist, anafanya sanaa ya tingatinga. Kwa hiyo naona kama maji yanafuata mkondo. Ni muhimu kwangu kuchora tingatinga kwa sababu tunasema tingatinga ni sanaa ya ukoo. Kwa mfano kama mimi, baba yangu mimi, yeye ni mwana tingatinga, ni member wa tingatinga. So mimi mwanae inakuwa rahisi kujoin tingatinga, kujua hii sanaa ili kuiendeleza, kwa sababu tingatinga ni sanaa ya ukoo. Nilivyoingia kwa mara kwanza, nilivyoingia hapa Nafasi Academy, nikachukua idea nilizopata kwa mamenta wangu kwenye issue ya ku develop concept, nikajikuta na toka kwenye tingatinga na kuja kwenye illustration. Mimi naona wigo mpana, natanua wigo mpana wa kufikiri vitu vikubwa zaidi nikiwa Nafasi, kwa sababu ninakuwa nakutana na watu tofauti, najifunza vitu tofauti na inanisaidia mimi hii kuongeza knowledge kwenye tasnia hii ya sanaa. Tingatinga pale mnakuwa mnakaa kama class, unajua class? Huyu anachora hapa, huyu anachora hapo, mmejiarrange. So kama nakuwa na idea yangu, mtu mwingine anakuja anasema, kwa nini usingefanya hivi? Yaani anaona mimi idea yangu mimi nime create, mimi sija nini, unaona? Napenda nikuwa natulia, yaani kama hivi Nafasi nikikaa studio na canvas, nakuwa ndo nina ninakuwa na uhuru wa kufanya ninachomstaki. Wewe hiyo usifanye hivyo, weka hivi staki. Mimi siwezi nikatoka nje ya sanaa, kwa sababu sanaa ni maisha yangu.